kukimbilia wakubwa kutafuta msaada. Serikali si chochote, Yesu ndiye msaada. Wanadamu tambueni, serikali potofu. Hiyo elimu ya dunia imekuwa ndio nguzo. Mungu kwao si chochote, kamtupa kama taka. Hiyo miungu abudiwa hadharani bila shida. Wanadamu tambueni, serikali potofu. Ndio sheria za kuchunga gandamiza wateule. Ye shetani abudiwa, wanadamu hawaoni. Fungukeni yenu macho, mkimbie shetani. Wanadamu tambueni, serikali potofu. Ukikosa kwa shuleni, utashikwa na kuteswa. Ukikosa kanisani, utaachwa kwa upepo. Katambue mteule, kwa haraka uepuke. Wanadamu tambueni, serikali potofu. Matokeo si kupata kazi nzuri duniani. Matokeo ni kwenda kwa mbinguni tukaishi. Kwa bidii tusimame, kwa Yesu tukashinde. Wanadamu tambueni, serikali potofu. Huyu Mungu katuumba, ndio lengo la mwabudu. Mwakeuka nazo amri, mwabudu sanamu. Yeye ni sanamu, mteule yepuke. Wanadamu tambueni, serikali potofu. Mteule utambue, Mungu wetu kayaona. Yo matendo kufanyayo, kwake yeye ni maovu. Geuka kwa haraka, yo maovu kaache. Wanadamu tambueni, serikali potofu. Ukingoni tumefika, nanga yetu kutua. Jumbe zetu katoa, naamini kasikia. Zingatia kwa bidii, kwake Yesu kaponi. Wanadamu tambueni, serikali potofu. Asante. Presentation namba 2. Serikali si mpango wa Mungu. Samueli wa kwanza 8:5-7 inasema. Wakamwambia, angalia wewe kwa mzee na wanawe ni katika njia zako, basi tufanye mfalme atuamue mfano wa mataifa yote. Lakini neno hilo likakaa machoni pa Samueli waliposema, tupe mfalme atuamue. Naye Samueli akamwomba Bwana, Bwana akamwambia Samueli, nisikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia. Maana ukataa wewe, bali amenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao. Serikali, wewe ni nani? Mbona basi jitambulishi? Unawatesa wanadamu kwa kuwatumikisha. Unawapotosha watu kwa kutegemea sheria yako. Unawafanya kuabudu kwa njia ya elimu. Eti mtoto akizaliwa awe na cheti cha kuzaliwa cha serikali. Unawaita watoto wetu wako. Watu wakiingia kwa ndoa wawe na cheti cha serikali. Wanapozaa unalazimisha apeleke shule waanze kuabudu. Unachukua watu wetu, wengine ni maaskari, wengine ni madaktari, wengine ni mahakimu, wengine ni walimu, wengine ni wabunge, wengine ni machifu na wazee wa mitaa. Ili kusudi wasimwabudu Mungu wao katika roho na kweli. Ila sikiliza agano lao na Mungu wao aliloamuru, watufundishe mausia ya Mungu, tuyanene tuketipo katika nyumba zetu, tutembe hapo njiani, tulalapo na tuondokapo. Kumbukumbu la Torati 6:4-7 inasema. Sikiza ee Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya nikwambie leo yatakuwa katika moyo wako, na utafundisha watoto wako kwa bidii, na kuyanena uketipo katika nyumba yako, utembeapo njiani, ulalapo na uondokapo. Baada ya
ni chukizo. Na leo kuchubu na kuacha sheria ya serikali ni chukizo kwa anayetumikia sheria na kuchukia serikali. Yesu alitoa wanawake mwenyewe kama sadaka pekee iliyo hai. Kwa hiyo imetupasa sisi tunayemwamini tunyenyekee na kufundika mbele zake tukitubu. Je, utatubu alafu urudie tena? Hiyo si toba, ni kama mbwa atapikavyo na kuyarudia matapiko yake. Kwa hiyo ujue unapotumikia serikali umefarakana na Mungu wako. Asanteni. Presentation number 3. Shairi, kichwa, tulitanga teneno. Wapenda tukatambue kwamba Yesu karibu. Tukasimame kwa ujasiri kumtangaza Yesu wetu. Tusiogope vya vitisho vya adui wa shetani. Wapenda kwa ujasiri tulitangaze neno lake. Tulivaa hizo silaha twendeni kwa vitani. Leo vita kwa vita, baadaye ni ushindi. Kwake yule ashindaye taji yake atavishwa. Wapenda kwa ujasiri tulitangaze neno lake. Tazameni wapendwa, ndio ishara za mwisho. Wateule shangilia, wokovu wetu karibu. Fanya kazi kwa bidii, siku yake utalipwa. Wapenda kwa ujasiri, tulitangaze neno lake. Mzee ule litaidi, yo mavuno karibia. Zongano na magugu, zikapate julikana. Kwa imani na matendo, mbinguni itaingia. Wapenda kwa ujasiri, tulitangaze neno lake. Shika sana ulichonacho, ye shetani akiwinda. Neno la Yesu likamate, litangaze duniani. Utakatifu shikilia, kwa imani taingia. Wapenda kwa ujasiri, tulitangaze neno lake. Asante. Presentation number 4. Tofauti baina mfumo wa agano la kale na agano jipya wa utoaji dhabihu. Tofauti ya kwanza. Mfumo wa agano la kale wa utoaji dhabihu haukuwa wa kudumu. Waebrania 8:13 inasema, kwa kule kusema agano jipya amelifanya la kwanza kwa kukuu. Lakini kitu kianzacho kwa kikukuu na kutu.
kuleta pia pekee ondoleo la dhambi za mataifa yote. Waebrania 9:28 inasema, katika Kristo naye akisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa mtazamiwa kwa wokovu. Tofauti ya tano, mfumo wa agano la kale palikuwa na pazia hekaluni likitenganisha patakatifu na patakatifu pa patakatifu. Bali mfumo wa agano jipya, Yesu alipokufa alipasua pazia la hekalu, hivyo kuondoa mpaka wa Mungu mtakatifu na wanadamu. Waebrania 10:19-20 inasema, basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia iliyo pazia iliyo mpya iliyo hai ipita katika pazia, yaani mwili wake. Tofauti ya sita, mfumo wa agano la kale Bwana aliomba kwa niaba ya watu. Waebrania 9:7 inasema, lakini katika agano la pili kwani kuingia peke yake mara moja kila mwaka, wala si pasipo damu, aitwaye kwa ajili ya nafsi yake na kwa dhambi za kutokujua za hao watu. Bali mfumo wa agano jipya, kila mtu ana uhuru wa kukendea kiti cha rehema. Mbona wengine bado wanamuuliza Maria awasilishe maombi kwa Yesu? Tofauti ya saba, mfumo wa agano la kale Pasaka ilichinjwa kila mwaka kama ukumbusho. Waebrania 9:7 inasema, lakini katika agano la pili kwani kuingia peke yake mara moja kila mwaka, wala si pasipo damu, aitwaye kwa ajili ya nafsi yake na kwa dhambi za kutokujua za hao watu. Bali mfumo wa agano jipya, Yesu ndiye Pasaka aliyechinjwa mara moja tu. Huku kusherehekea Pasaka kila mwaka ni sana kumsulubisha Yesu kila mwaka. Marko 15:34 inasema, na saa tisa Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu, Eloi Eloi lama sabakitani, maana yake Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Tofauti ya nane, mfumo wa agano la kale wanyama waliotolewa kama dhabihu hawakuwa na mawaa wala kasoro. Mambo ya Walawi 22:19 inasema, ili mpate kufaliwa mtamleta mme mkamilifu katika ng'ombe au katika kondoo au katika mbuzi. Bali mfumo wa agano jipya, maisha ya Yesu kama dhabihu hayakuwa na mawaa wala kasoro. Waebrania 9:14 inasema, basi zaidi damu yake Kristo ambaye kwa roho milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kwa sadaka isiyo na mawaa, itasafisha dhamiri zenu na matendo mafu mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Tofauti ya tisa, mfumo wa agano la kale ulikuwa kivuli, bali mfumo wa agano jipya ni halisi. Tofauti ya kumi, mfumo wa agano la kale makuhani walitoka katika kabila la Lawi pekee. Waebrania 7:5 inasema, na katika wana wa Lawi nao wale wapatao ukuhani wana amri kutoa sehemu ya kumi kwa watu wao, yaani ndugu zao. Bali mfumo wa agano jipya, Yesu anaitwa simba wa kabila la Yuda. Waebrania 7:14 inasema, maana ni dhahiri kwamba Bwana Yesu alitoka katika Yuda, kabila ambalo Musa hakunena neno lolote juu yake katika mambo ya ukuhani. Wateule, sisi tunaishi katika wakati wa neema, wala tusichezee neema. Asante. Presentation number 5. Uchambuzi juu ya
Kigiriki, yani Biblia. Ufunuo Yohana 22:18 inasema, namshuhudia kila mtu asikaye maneno ya baba kitabu hiki, mtu yoyote akiongeza, Mungu atamwongezea mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Alama ya pili ni alama ya kuondoa au subtraction. Pia alama ya subtraction si ya hesabu kama inavyodhaniwa, bali ni ya rohoni. Shuleni tunafundishwa kuondoa, hivyo watu wanapokuja kanisani wanaamua kushika neno sehemu fulani na kuondoa zile anazoziona kuwa ngumu. Ufunuo Yohana 22:19 inasema, na mtu yoyote akiondoa lolote katika maneno yanayo kitabu hiki, Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mti mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Hatuyani mambo ya shuleni, shetani anatumia mafumbo tu. Alama ya tatu ni alama ya kugawanya au division. Je, unafikiri unafundishwa alama hii kwa malengo gani? Ndiposa utaona mtu anapopata elimu akienda kanisani ataligawanya kanisa la Mungu katika makundi mawili. The elite wasomi, the elite wasiokuwa na elimu. Ondoeni hiyo ya kugawanya. Luka 14:8 inasema, ukialikwa na mtu harusini usiketi katika kiti cha mbele, isiwe kwamba amealikwa mtu mwenye kustahiliwa kuliko wewe. Alama ya nne ni alama ya mara au multiplication. Alama ya mara nayo inamaanisha hivi, shetani anatumia wale waliotuletea elimu na kufundisha ili tutanuke au kuwa civilized. Lakini sivyo, bali malengo yake yalikuwa haya: tutanuke na kuwa waovu mara mbili kuliko wao. Hii ni roho ya mwanafunzi kumshinda mwalimu wake. Mathayo 23:15 inasema, ole yenu waandishi na mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na akisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe. Hizi si alama za hesabu tu, bali maroho machafu yanayofundisha watu shuleni yawapagae, halafu yalete kanisani yatatize kumwabudu Mungu. Kwa hiyo elimu si mpango wa Mungu, erevukeni. Asanteni. Presentation namba 6, uchambuzi juu ya teknolojia. Teknolojia ni nini? Kielimu ya dunia, teknolojia ni uwezo wa kuvumbua vyombo vya kielektroniki na mambo ya kisayansi ili kuboresha maisha na ustawishaji wa viwanda. Kulingana na Biblia, teknolojia ni ukumbuzi ulio kinyume na Mungu. Mhubiri 7:29 inasema, tazama hili tu nimeliona, Mungu amefanya mwanadamu nyofu, lakini amebuni mavumbuzi mengi. Pia teknolojia ni uchawi. Ufunuo Yohana 18:23 inasema, wala nuru ya taa haitamulika ndani yako tena kabisa, wala sauti ya bwana harusi na bibi harusi haitasikiwa ndani yako tena kabisa, maana wafanya biashara wako walikuwa kwa nchi na kwa mataifa yote walidanganya kwa uchawi wako. Tena teknolojia
nana na wake, wala hata mjali mumba wa yote, maana atajikuta mwenyewe juu ya wote. Lakini katika mahali pake, atamheshimu Mungu wa ngome, na Mungu ambaye baba zake hawakumjua, atamheshimu. Kwa dhahabu na fedha na vito vya thamani na vitu vipendezavyo. Ngome ni nini? Ni mahali penye tegemeo la usalama wakati wa uvamizi. Kulingana na teknolojia, usalama utaimarishwa na magaidi wataondoshwa ikiwa watu wote watawekwa RFID, yani Radio Frequency Identification Device, ambayo ni microchip. Mwiko wa mambo yaliyoletwa na teknolojia ambayo ni kazi ya Roho Mtakatifu. CCTVs, eti zinaboresha usalama, eti miji yote mikuu nchini ziwekwe kila kona. Jibu letu ni Zaburi 127:1 inasema, Bwana asipojenga nyumba, waijenga wafanya kazi bure. Bwana asipolinda mji, yeye alindaye akesha bure. Je, ni ulinzi gani bora, ya teknolojia ama Roho Mtakatifu? Treni za kisasa au electric trains, ndege na magari ya kisasa kwa usafiri. Tazama Matendo ya Mitume 8:39-40 inasema, kisha alipopanda kutoka majini, Roho Bwana akamnyakua Filipo yule twaita Simone tena. Baada alikwenda zake akifurahi. Lakini Filipo akaonekana katika zoto, na alipokuwa akipita akahubiri Injili katika miji yote hata akafika Kaisaria. Pia Wafalme wa Kwanza 18:45-46 inasema, ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Israeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akakaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Israeli. Je, ni usafiri gani wepesi na bora wa teknolojia ama Roho Mtakatifu? Simu za mawasiliano. Nauliza, wakati Simoni Petro akiwa Yafa na Kornelio akiwa kwake nyumbani, wala watu hawa hawakujuana, basi simu ilipigwa na nani? Ili Petro aende kwa Kornelio? Kama si Roho wa Mungu kumpigia simu, mbona bado tunang'ang'ania simu za dunia? Matendo ya Mitume 10:1-5 inasema, palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida kikosi kilichoitwa Kitalia, mtu mtaua, mtaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 mchana malaika wa Mungu akamjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na dua zako zimefika juu na kwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu hapa ukamwite Simoni aitwaye Petro. Je, ni mawasiliano gani bora ya teknolojia ama ya Roho Mtakatifu? Je, ni vyombo vinavyo
kila kitu kwa nondo wala kutu wala wenda wakunji wala waibu. Silaha vita ama bunduki, mabomu, drones, missiles, atomic bombs, nuclear bombs na kadhalika. Teknolojia inatengeneza silaha hatari ili kupigana na wanadamu wengine. Lakini Waefeso 6:10-12 inasemaje? Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. Maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na wanaotesha pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Vita vilivyo navyo ni vya rohoni, wala si vya damu na nyama. Escalators ama ni za ghorofani. Hii inaigisha ile kazi ya leo na Yakobo, malaika kupanda na kushuka. Teknolojia ikaleta kiini macho chake. Tofauti ni kwamba lift za ghorofani hazifiki mbinguni. Mwanzo 28:12 inasema, akaota ndoto na tazama, ngazi
mema ni miaka saba, ndoto ni moja. Na wale ng'ombe saba dhaifu, wabaya, waliopanda baada yao ni miaka saba. Na yale maseke saba, matupu, yaliokaushwa na upepo wa mashariki, yatakuwa miaka saba ya njaa. Ole wenu mnayotegemea teknolojia, maana mwapinga Kristo. Microchip inaletwa ili kuleta mambo haya. Kuongeza usalama, kuondoa matumizi ya pesa na kuboresha maisha. Ole wako utakayepokea microchip, maana huyo mtu wa teknolojia na anguko la mwanadamu. Ufunuo Yohana 13, 16 hadi 18 inasema: Naye afanya wote, wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na wale huru kwa watumwa, watie chapa katika mkono wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtawala yeyote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa na chapa ile, yaani jina la mnyama huyo, awe hesabu ya jina lake. Hapo ndipo penye hekima yale na akili, na hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Microchip ni jina la teknolojia tu, bali jina halisi ni chapa yule mnyama. Shetani alianza mbali kuvumbua vitu, lakini malengo yake yalikuwa ni kuleta microchip. Hizi zilikuwa kama nafaka atupiwazo kuku, ili ashikwe na kuchinjwa awe kitoweo. Onyo. Ufunuo Yohana 18:4 hadi 6 inasema: Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni na Mungu ameyakumbuka maovu yake. Mlipeni kama yeye alivyolipa, mkamlipe mara mbili kwa ajili ya matendo yake. Katika kikombe alichochanganyisha, mchanganyisheni maradufu. Wateule wa Mungu, teknolojia si sehemu yetu, tafadhali tokeni Babeli. Asanteni. Presentation number 7. Masimulizi juu ya Sabato. Isaya 56:1-2 inasema: Bwana asema hivi, shikeni hukumu mkatende haki, maana wokovu wangu karibu kuja, na haki yangu kufunuliwa. Heri afanyaye haya, na mwanadamu ashikaye sana, azishikaye sabato, asizivunje. Aujaye mkono wake, usifanye uovu wote. Ni nini maana ya sabato? Ni hali ya uangalizi na utunzaji wa tendo la ibada, wala sio siku. Kwa hiyo, sabato za Bwana ni ibada zake. Ezekieli 20:20 inasema: Zitakaseni sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Tazama ibada katika bustani ya Edeni. Adamu na Eva walikuwa na ushirika, yaani fellowship na Mungu, kila jioni wakati wa jua kupunga. Hivyo Adamu na Eva walikuwa na ibada kila siku, hawakuwa na siku moja maalum. Na hili kwa sababu ya neema tu. Lakini baada ya neema kupotezwa katika bustani ya Edeni, ikabidi sheria iletwe kupitia kwa Musa, na hata akalazimishwa wawe na siku moja maalum kwa ajili ya ibada. Kutoka 20:8-9 inasema: Ikumbuke siku ya sabato, uitakase siku sita, fanya kazi, utende mambo yako yote.
Vivyo hivyo, sheria ikaonekana kuwa na mapungufu, kwa sababu sheria inaua, bali roho inauisha. Ilibidi Yesu aje, afe msalabani, ili kurejesha ushirika wa Mungu na wanadamu uliokuwa umepotea. Hivyo amri ya ibada ikabaki, lakini mipaka ikapanuliwa. Ndipo asema, sikuja kuitangua sheria, bali kuitimiza. Mathayo 5:17 inasema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii, la, sikuja kuitangua bali kuitimiza. Ndugu zangu, huku kushindania siku, oye Jumaa ni bora, oye Jumamosi ni bora, oye Jumapili ni bora. Hii inamaanisha uko chini ya sheria ya uangalizi wa siku moja, wala uko chini ya neema. Kwani ujui muhimu ni kumwabudu Bwana, wala sio kuabudu siku? Luka 6:5 inasema, akawaambia, mwana Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Wateule, hebu turudi bustani ya Edeni, tukamfanyie Bwana ibada kila siku, tuondoe kasumba siku moja maalum. Asanteni. Presentation number 8. Masimulizi juu ya Christmas. Yeremia 52:31-33 inasema, hata ikawa katika mwaka 37 wa kuhamisha kwake Yabini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi, Evil-Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akaminua kichwa chake Yabini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani. Akasema naye maneno mazuri, akaweka kiti chake juu ya viti vya wafalme waliokuwa pamoja naye huko Babeli. Naye akabadili mavazi yake ya gerezani, akala chakula mbele yake daima siku zote za maisha yake. Wakati wa utawala wa Konstantino Mrumi, yeye ndiye aliyebatili siku aliyozaliwa Bwana wetu Yesu, ili kuingiza upagani ndani ya kanisa. Je, upagani ni nini? Kulingana na dini zote, wanaamini kwamba upagani ni hali ya kutokana na msimamo kwenye dini yoyote. Kwa mfano, Uislamu, Uhindu, Ukristo, Ubuda na kadhalika. Kwa hiyo, yeye asiyekuwa miongoni mwa dini hizi huitwa mpagani au kafiri. Kulingana na Biblia, Yesu hakuja kuleta dini duniani, bali wokovu kwa wote. Kwa hiyo, upagani ni kukataa neema ya Yesu na kutoliamini neno lake, zikiwemo dini zote na hata wale walioko kanisani wasiolishika neno kikamilifu. Yuda 1:3-4 inasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambayo ni wetu sisi sote, naliona ni lazimu kuandikia ili naonye kwamba mshindanie imani waliokabidhiwa takatifu mara moja tu. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu waliokuwa tangu zamani hukumu hii. Makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kwa ufisadi, na mpana yeye aliyepeke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Upotofu ulichukua makarne mengi, hivyo kurithisha kizazi kimoja hata kingine. Ili pasiwe na mtu yeyote, hata mkina teule, ambaye ataingia katika nyavu ya Shetani.
Hebu tuone Luka 1:26 inasemaje? Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamke bikira aliyekuwa amekuwa mtu, jina lake Yusufu, wa mbari ya Daudi. Malaika alipoletea ujumbe kwa Mariamu mwezi wa sita, hapo hapo ndipo alipomfunika kwa uvuli na kumpa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tuanze Julai, Agosti, Septemba, Oktoba, Novemba, Disemba, Januari, Februari, Machi. Kama ndani miezi tisa, je, hii tarehe 25 Disemba ilitoka wapi kama sio kuzimu? Wengi walokoya watasema, sisi tulipozaliwa tuliona mababu zetu wakisherehekea sikukuu hii. Je, tufate Biblia au mababu zetu? Warumi 12:2 inasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuke wafanye upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kumbukeni kwamba wote wanaosherehekea sikukuu hii ya Krismasi na kuchinja nyama na vinono vyote ni sawa na kula vyakula vilivyotolewa kwa sanamu. Wakorintho wa kwanza 8:4-5 inasema, bali kwa habari ya kuvila vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, tajua kwa sanamu si kitu katika ulimwengu, na kwa hakuna Mungu ila mmoja tu. Kwa maana ijapokuwa wako waitwa miungu ama mbinguni ama duniani, kama vile alivyoko miungu mingi na mabwana wengi, kama Krismasi haikuandikwa kwenye Biblia, je, hii si sherehe ya kipagani? Wateule, zikimbieni sherehe za vinyago. Asante.